Katika faida niliyoipata hapa, mengi nilipata, lakini tu moja tu ambayo hili nataka niliseme, kuona kwamba alipokuja Dhulqarnaini katika maeneo wanaishi wale watu wanaopata tabu kutokana na watu waharibifu wanaosumbua, kisha akamwambia, nataka msaada wako, na kama unataka tukulipe, si tuko tayari kukulipa. Akakataa, akasema hapana, mimi sina haja ya kulipwa, isipokuwa nataka nguvu zenu tu, tushirikiane katika kulitatua tatizo hili. Nafikiri haya tumeyasikia yote hapa. Nimechukua zingatio moja, zingatio kwamba kweli huyu alikuwa ni Muislamu na alikuwa ni mfalme. Nasema katika wafalme walichukua sehemu kubwa katika dunia, na mtu mwema ndio faida hiyo. Mambo ya kheri akiyapata mtu mwema, yani uwezo akipata Muislamu, basi dunia nzima mtu anufaika, mliokuwa Waislamu na msiokuwa Waislamu. Lakini uwezo mkubwa kama huo wa ufalme akiupata mtu ambaye si Muislamu, basi ni matezo tu, ni taabu tu, ni vita tu. Hapa ni mazingatio haya tumeyaona hapa katika kufuatilia mitandao, hasa hii mitandao ya Kiarabu. Nimeona juzi, nafikiri nyote mnajua, yani tunataka kuunganisha hii Qur'ani baina ya iliposhuka na hivi sasa ulimwengu tunaoishi sisi. Rais aliyopo sasa wa Amerika alipokuja na tishio kudai kwamba Wapalestina naishi Gaza waondoke Gaza ili ipatikane amani eti sehemu ya Palestina, na kwamba yeye wale wakibaki pale Gaza hawataweza kuishi kwa sababu majumba yao yashavunjwa. Kwa hiyo wakiondoka wao, wakihama pale itatengenezwa Palestina, lakini wahamia katika nchi za jirani Jordan na Misri. Lakini wenye nchi hizo wakakataa. Wa kwanza Misri ambaye ni sisi tunavyojua sisi, kapandikizwa na wao, akakataa, akasema haiwezekani. Ikafika sasa maneno ya kujibishana. Yule bwana kwa kuwa yeye ni uwezo mkubwa, akasema bwana, ni lazima wahame hawa Palestina, wahamie kwako Misri. Yule sisi akasema haiwezekani, siruhusu mimi nchini kwangu waje, wala sitakubali. Akamwambia, sasa kama hutakubali, basi mimi nitakata misaada yangu. Unaona kazi, mimi nitakata misaada yangu kwako. Kumbe hawa watu ambao kwamba si Waislamu hawatoi misaada kwa mtu ambaye ni Muislamu wala asiyokuwa Muislamu, ile kwa maslaha. Lakini angalia Dhulqarnain hapa, hakutaka kitu kulipwa yeye. Ujue kwamba Qur'ani inachukua mifano mingi sana. Sisi akamjibu jeuri na akamwambia, ukikata misaada yako kwangu, mimi nitavunja mkataba wa amani. Ujue kwamba Wayahudi wanaishi kwa raha sana kwa sababu ya mkataba wa amani ulioletwa, kwa kwamba hawa walikuwa jirani watulie waendelee kuteswa wa Palestina. Hasa pale jamaa akanywea, akaona, kisha akasema, basi mimi nitaingia Palestina kwa vishindo, kwa nguvu zangu mimi mwenyewe nitakayepambana na nyinyi, sio Yahudi. Sisi akafanyaje? Alitangaza jeshi lake kuanza kuchukua mazoezi, japokuwa hana nguvu kuweza kupambana, lakini ile ari imemjia ya kuona hii dhulma. Sasa haya yote tunayasema hivi kutaka kulinganisha baina zile neema wakazipata Waislamu tofauti na neema kupata wasiokuwa Waislamu. Afurahi, atakayekasirika ndio hivyo. Neema akipata Muislamu tofauti. Sisi zamani bwana, hapa nyinyi nafikiri mnawasikiza sana maredio na ma TV. Mama wetu Mama Samia, Allah muhifadhi, kaenda Tanga kuzindua msikiti ambao naambiwa utajengwa kwa bilioni 6. Nafikiri mmesikia hapo. Kama mwasikii basi mwasikia hivi leo. Sasa msikiti huu pale mwanzo ulijengwa kwa bilioni ngapi? Na sasa hivyo alitoa ahadi huko kujenga msikiti ni mtu mmoja tu. Lakini kwa taarifa yako, ulipojengwa msikiti, alipokuja Sharifu Haidar rahmatullah alayhi akanunua kiwanja akajenga msikiti, hakuweza kujenga kwa msaada wa Waislamu. Walikuja watu wengine hata si katika madhehebu yetu, nao wakachangia ujengo msikiti. Leo Waislamu wanajenga msikiti kwa pesa zao tu. Ujue kwamba kule kujitawala nako kuna faida yake. Kumbe sisi kwa uhuru ni bora. Leo misikiti inajengwa na Waislamu. Muislamu mmoja tu anajenga msikiti. Sitaki kutajia majina ya watu. Nenda katika misikiti mingapi utakuta inasimamiwa na Waislamu, ina air condition misikiti leo, misikiti na kila kheri.
Misikiti mingine hata kuwa hauna iftari, nenda kaswali magharibi pale utapata iftari. Anayefanya Muislamu mmoja tu. Kwa maana hiyo kwamba tushirikiane, kama ikiwa sisi hatuwezi tuwaombee wenzetu wenye uwezo. Na nikisema maneno haya usijafikiri labda kuna mfadhili atakanipa hela. Akinipa nitapokea, lakini sio lengo la kusema maneno haya. Haya maneno lazima tuwe free katika kusema ukweli. Tusiwe tukisema ukweli tunaambiwa labda ana mfadhili. Hakuna mfadhili tunamkusudia. Mfadhili tunamtaja hapo kwa zoezi hili Said Nasir ndiye kishafariki. Nataka rehema zifike kwake. Lakini leo hawa wafadhili wetu tulionao sisi, hawa wafadhili Waislamu ndio wanaosimamia hii dini. Misikiti hii tunaona inasimamiwa na wafadhili wetu. Hatuna msaada tuliowekewa sisi. Hatuna msaada tuliowekewa sisi kwamba tumewekewa memorandum of understanding kwa tunapewa sisi tuendeleze misikiti yetu. Hatuna kitu hicho. Lakini hawa wafadhili wetu wa Kiislamu, na hapa mfano umeelezwa waziwazi, kazi ya nini tajiri akiwa Muislamu kwa maslaha kwa watu. Kama huyajui wewe basi wenzao wanayajua. Misikiti inajengwa bilioni 6, msikiti utajengwa Tanga bilioni 6. Na hapa misikiti ukihesabu yote itazidi hata bilioni 80 itafika. Misikiti iliyopo Dar es Salaam tu. Juzi imekwenda kule wapi juu. Hapa nasahau sana mtu mzima. Naona Kigamboni, nimefika Kigamboni hapa nimekuta misikiti mpya sikutegemea. Msikiti ukikaa una raha hutaki kutoka. Nani kajenga? Ni wao wafadhili wetu wa Kiislamu. Kwa hiyo mpaka hapa tunatoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa Sheikh wetu Sheikh Abdullah Salih Ramadhani Salih Ndauga, ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, ambaye amekuja kuchukua nafasi hii kufungua zoezi la tafsiri Qur'ani. Zoezi hili litaendelea kwa siku 19. Tumeanza leo, tutamaliza mwezi 26. Ndio taratibu wetu. Mwezi 29, mwezi 26 anakuja kufunga darasa hili kama kila ada. Sheikh Walid bin Hadi atakuja, ambaye ni Sheikh wa mkoa, atakuja kufunga darasa hili kama vile ada yetu ilivyo. Kwa hiyo bado kuna wafasiri wengi watakuja, wengine wanatoka hapa mjini, wengine wanatoka Dar es Salaam, kutoka hapa Dar es Salaam, wengine wanatoka Zanzibar, wengine wanatoka Tanga, watakuja kuhudhuria tu shughuli kama hii, tushirikiane nao pamoja. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa hayo aliyosema. Mwenyezi Mungu atupe masikilizano katika nchi zetu. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, atupe afya na siha, atuhifadhi na majanga, atuhifadhi na kula mabaya. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa shukran lakum.